kama Mutituni amjambo. Mutituni amjambo. Baito muyaseo. Muyaseo inge. Muyaini museo. Nama binda onde. Muyaia taiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono Bwana Yesu asifiwe, msalimie watu wa Mutituni. Basi asanteni sana. Watu wa Mutituni, mimi nimefika hapa leo kwa mwaliko wa mjumbe wenu huyu Bwana Muvango Muvangoni. Na nimefika hapa pia niwasalimie na niwashukuru watu wa Mutituni, Machakos constituency na Machakos town pamoja na Machakos county. Mimi nasimama hapa kuambia asante sana. Tulikuja hapa tukaomba kura zenu, mukatupatia, mukatuongezea maombi nyingi, ndio tukaunda serikali ya Kenya. Na tulikubaliana na nyinyi kwamba kwa vyovyote wakati tunasukuma mambo ya maendeleo ya Kenya, lazima tusukume mambo ya maendeleo ya hapa Machakos. Sindio? Na ndiyo sababu kutoka 2013 tumesema wakati tunajenga barabara za Kenya, lazima tujenge barabara za Ukambani na za Machakos. Tunaelewana? Ndio sababu hiyo tulianzisha hii barabara yenu kutoka kule Konza kuja Katumani kwenda mpaka Kenol na itaenda mpaka kule Kangundo ama Matungulu. Hii barabara tumejenga, tumeweka lami. Ni kweli si kweli? Nilikuja hapa pia kuanzisha barabara ile inatoka kwa Mutisia kwenda Makaveti mpaka inaitwa nini ile town yako? Kimutwa. Mpaka Kimutwa. Actually nilikuwa nimekuja hapo Kimutwa. Sawa sawa. Hiyo barabara tumejenga, tumeweka lami. Nikarudi hapa tena tukaanzisha ile barabara kutoka Muvuti kuja kwa Mutisia kwenda mpaka Kali. Hiyo barabara tumejenga, tumeweka lami. Ni kweli si kweli? Na nimetoka hapa juu tuliwaambia tutajenga hiyo barabara ya Matatani mpaka hapa Kaloleni na kutoka Kaloleni mpaka kule Komarok. Ni kweli ama si kweli? Na barabara zingine karibu kilo 300 mpya tumejenga katika Machakos County in the last 8 years. Tunaelewana? Vile vile tulisema kwa sababu elimu ya vijana wetu ni ya muhimu, wakati tumebadilisha elimu tukaanza shule za teknolojia hapa Machakos County, tulikuwa na shule ya teknolojia moja peke yake, lakini leo tumejenga technical training colleges 4 mpya ya Machakos County hii. Leo asubuhi nilikuwa kule Kalama kwa sababu kule ndio tunajenga technical training college ya Machakos town. Mimi nataka niwaambie watu wa Machakos town, tumeweka milioni 100 kujenga technical training college yenu ya Machakos town constituency. Na kazi imeanza, tunaendelea kufanya roofing. Tukimaliza ujenzi tutawapatia equipment, tutawapatia walimu na tutaweka pesa ya basari ili watoto wa Machakos town waweze kusoma. Tunajenga shule ya teknolojia kama hiyo kule Masinga, tumemaliza. Ya Yata tumemaliza. Ya kule Mwala karibu inaisha. Imebaki constituencies 3 peke yake hapa Machakos ndio tujenge technical training college in every constituency in Machakos County. Tunaelewana? Vile vile
tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunaunganisha stima Kenya, lazima tuunganishe stima Machakos County. Hapa tulikuwa na watu 1,060 wakiwa na stima. Lakini from 2013 tumesikuma hiyo muradi. Leo tumefikisha watu 1,200. 200,000 people are connected to electricity today in Machakos County. Ile ahadi mimi nataka niwapatie. Mimi nawaambia hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Mnanielewa watu wa Machakos? Mnanielewa? Na watu wa Mutituni? Tumeelewana? Mimi nataka niwaambie hivi. Waswahili wanasema safari ya kesho upangwa leo. Mnajua hivyo? Situko na nafasi ingine ya kuunda serikali mwaka ujao. Mimi nimewakujia safari hii mapema. Sindio? Mimi najua ile mtu ya kitendawili amekuwa akiwasumbua. Sindio? Anakuja hapa anawasumbua, sijui mara tibim, mara tialala, mara lia, mwisho kura yenu inapotea. Sini kweli? Sini kweli? Mimi nimekuja hapa kuwaambia kura ya watu wa Mutituni, kura ya watu wa Machakos, kura ya watu ya Ukambani, safari hii haiwezi kupotea. Safari hii tutaunda serikali pamoja na nyinyi. Ndiyo mimi nimekuja kuwauliza, ndugu zangu wa Mutituni. Mimi nimekuja hapa kwa unyenyekevu kuwauliza tuunde serikali ya mwaka ujao pamoja. Nyinyi mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Mimi nawaambia hivi. Vile tulikuwa tumepanga, tulikubaliana tutajenga reli, tumejenga. Barabara hizi tumefanya. Sitima tumeunganisha. TTI tumejenga. Ile kazi mimi nataka niwaambie ya mwaka ujao. Next year, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mimi nawauliza mwaka ujao. Na mimi nasimama hapa kama Deputy President. Na mimi si wazimu. Na mimi si mjinga. Na mimi si mlevi. Mnanielewa? Mimi nawaambia hivi. Mwaka ujao, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mimi nawaambia tutaweka bilioni 100 kupanga mambo ya ajira ya hawa watoto wetu hawa. Mnanielewa? Nimesema hivi, nataka nirudie ndio tuelewane. Nimesema hivi, mwaka ujao, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, kabla ya huyo mtu ya kitendawili kuja kusambaratisha serikali yetu, nawaambia next year priority number one, tunaweka bilioni 100 kwa housing, agro processing, value addition, manufacturing, ili tupange ajira ya hawa vijana wa Kenya. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Mutituni. Mimi nataka niwaulize watu wa Mutituni. Ngoja wewe boss, tafadhali. Mimi nataka niwaulize watu wa Mutituni. Si hawa vijana ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Wengine wako na degrees, diploma na certificate. Tusipopanga ajira ya hawa vijana, si hawa vijana tutawapoteza? Kwa mambo ya ulevi, mambo ya uhalifu, mambo ya madawa na mambo yale mengine. Mimi nawaambia, mimi mwenyewe nikiwa mzazi, mimi ninasema next year, kabla hujapanga kazi ingine yote, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu hawa. Mnanielewa? Jambo la pili, biashara yote Kenya, na ndio mnasikia sisi tunasema kazi ni kazi. Hata kama ni kazi ndogo,
iko na mwenyewe na anatumia kulisha familia yake. Nyenye mnanielewa? Ndio tunasema kazi ni nini? Ndio watu wawache madharau. Kila kazi ya kila mtu iheshimiwe. Kazi ya kila mtu iheshimiwe. Ndio mimi ninawaambia. Kwa sababu 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na micro, small and medium enterprise, kumaanisha hawa wafanyabiashara wadogo wadogo. Na shida ya hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, hawawezi kukopa pesa kwa bank kwa sababu hawana security. Wengi wa hawa wafanyabiashara wadogo wakikopa pesa wanaenda kwa Shylock, wakikopa pesa wanaenda Fuliza. Ndio leo Kenya, wa Kenya milioni 14 wamekuwa blacklisted kwa CRB. Wengi wao ni hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa. Ni kweli ama si kweli? Mimi nikiuliza hapa Mutituni, watu wa filimbi tafadhali, ngojea na filimbi na tarumbeta. Si tarumbeta nilisoma kwa Biblia, tarumbeta ni siku ile tunaenda mbinguni ndio itapigwa. Sasa kwani tunaenda mbinguni leo? Wangoje na hii tarumbeta. Ama namna gani watu wa Mutituni? Sasa mimi nataka niwaulize. Hata hapa Mutituni, nikisema hapa mtu ambaye yako kwa CRB aweke kwa aweke mkono yake juu, si watu nusu ya hii mkutano wataweka mkono juu? Si watu wengi wako kwa CRB kwa hii mahali? Mimi nawaambia hivi, kwa sababu kazi ni kazi, na lazima tupange kazi ya kila mtu, na lazima tuweke heshima kwa kazi ya kila mtu. Hata kama ni biashara ndogo, ni biashara inalisha nyumba ya mtu fulani. Mimi nasema next year tunaweka bilioni 50 kwa hazina ya micro, small and medium enterprise, ili tupatie nyinyi wafanyabiashara wa chini pesa ya kuinua biashara yenu. Na hiyo pesa tutawapatia, haitakuwa na interest na haitakuwa na inahitaji security. Ndio kila mtu ainue biashara yake. Mimi nataka mnisikize vizuri, kwa sababu ni inatubidi tuelewane. Mimi nasema hivi, vile tunaweka pesa ya CDF, si mnajua CDF? Hii ya kujenga shule na kulipa basari. Next year tutaweka milioni 150 ingine kila mwaka, kila constituency, ndio tupatie hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa sako ya mama mboga, sako ya boda boda, sako ya wakulima. Tuweke pesa ya serikali ndio muinue kilimo na muinue biashara yenu hapa chini. Nyenye mmenielewa watu wa Mutituni? Tumekubaliana? Ndio sababu mimi nimekuja hapa kwenu, na mimi nimekuja kuuliza nyinyi kama mko tayari tutembee pamoja. Mko tayari watu wa Mutituni? Mimi nauliza nyinyi, wale mimi nashindana na wao, wanasema kina kitendawili na wengine wanasema ati wao wanataka kwanza kubadilisha katiba, waongeze mamlaka ya rais, waongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, sijui assistant prime minister na ingine. Mimi nimewaambia hii kazi ya mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka ingoje kwanza. Wangoje tubadilishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana wetu kwanza. Na tupange biashara ya hawa watu wadogo wadogo kwanza. Na tupange kilimo, tuondoe njaa kwanza. Mimi nimekuja kuuliza nyinyi watu wa Mutituni. Nyinyi mnakubaliana na wale wanasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi kwanza? Nimekuja kuuliza nyinyi. Mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Ni katiba ama uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza? Ndio tupange ajira ya hao watoto wetu. Ndio tupange biashara ya hao watu wadogo. Ndio tuokoe watu wengi wamezama kwa CRB. Ndio tusalishe chakula ya kutosha. Tuondoe njaa. Ama mnasemaje? Tubadilishe uchumi kwanza, alafu katiba baadaye? Tubadilishe uchumi kwanza. Hebu nione wale wanakubaliana na mimi, tubadilishe uchumi kwanza. Uchumi, uchumi, uchumi. Alafu jambo, swali ya pili mimi nauliza nyinyi sasa, watu wa Mutituni, tumekuwa tukipanga uchumi ingine inaitwa trickle down
ati watu wanapangia uchumi kule Nairobi, kampuni kubwa kule juu. Nyinyi wananchi mnangojea hapa chini, mnaambiwa pengine ikafika. Watu wamengojea miaka nyingi, haijafika. Mmekuja kuuliza nyinyi, mnataka tuendelee kupanga ile ya juu na kampuni kubwa na viongozi na wadosi, ama mnasema safari hii tubadilishe tuanze na huku chini? Mnataka tuendelee na kupanga kutoka juu ama chini? Tubadilishe safari hii, tuanze na hapa chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, ndio tupange biashara ya mama mboga hapa kwanza, na tupange biashara ya watu wa chini hapa kwanza? Mnasema tuanze hapa chini ama juu? Chini. Hapa chini. Hapa bottom. Ndio tuende up. Bottom alafu? Alafu bottom alafu? Tunasema bottom alafu up. Yani bottom up. Wapi watu wa bottom up? Nione watu wa bottom up. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Niko na swali moja ya mwisho. Mtanisaidia kujibu watu wa Mtituni. Swali moja peke yake. Sasa mimi nauliza nyinyi. Kwa sababu unajua hii mashindano tuko wengi. Si ndio? Tuko na ule mtu akitendawili, alikuwa prime minister, tuko na mwingine alikuwa vice president, tuko na mwingine alikuwa deputy prime minister. Kila mtu amekuwa na cheo kubwa kubwa. Si namna hiyo? Vile mimi niko deputy president. Si namna hiyo? Si mimi nashindana na hao watu? Mimi nauliza nyinyi. Eh? Mimi nauliza nyinyi. Si mimi nikiwa deputy president, si tumepanga hii barabara yenu, tumejenga kutoka Konza, tumefikisha Machakos, kupitia Katumani, imeenda Kenol, ndio ile imefika Kangundo. Si tumepanga hiyo? Si tumejenga hii ya kutoka Kaloleni imeenda Matatani? Si tumejenga hii ya kutoka Kaloleni imefika Komarok? Si nilikuja pale tukaanza ile kwa Mutisia, Makaveti, ikaenda mpaka mpaka Kimutua? Si imekuwa sawa? Si nimepanga ingine ile ya kutoka Mvuti imeenda mpaka Kali? Si stima tumetoa from 60,000 tumefikisha 200,000? Si technical training college tumejenga ine Machakos? Mimi nauliza nyinyi, kazi ya hao watu wengine mimi nashindana na wao kwa hii Machakos iko wapi? Wako na kazi yote amepanga hapa? Kuna barabara yote amepanga hapa? Kuna stima yote wamepanga ikaunganishwa? Kuna college yote wamejenga hii dunia? Na unajua hii mashindano tuko naye si mashindano ya urembo, hii ni mashindano ya kazi. Na kama mtu hajafanya kazi anapatiwa kazi nyingine afanye mtu akitendawili? Mimi nauliza nyinyi, kama mtu amekuwa prime minister hajapanga barabara yote imejengwa, kama mtu amekuwa vice president hajapanga stima yote imeunganishwa, kama mtu, nyinyi mtapatia mtu hiyo kazi ama mnapatia mtu ambaye anaelewa kazi yake? Mimi nauliza nyinyi, kura ni ya hasla ama ni ya kitendawili? Eh? Kura ni ya hasla ama kitendawili? Hebu nione kura ya hasla, nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Mumekubali tuungane. Jambo la mwisho. Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Mimi nawaomba kwa unyenyekevu watu wa Mtituni. Kwa sababu umoja ni nguvu. Hatuwezi kukabiliana na changamoto za Kenya. Hatuwezi kupanga ajira ya hawa vijana. Hatuwezi kuwapangia kazi hiyo mnataka biashara yenu iendelee mbele kama tumegawanyika. Ndiyo sababu mimi nakuja hapa mbele yenu. Tumeungana wabunge 160 akiwemo mbunge wenu Muvango. Na tumekubaliana tunatembea kwa chama ya kitaifa. Chama ambayo iko na uwezo wa kutengeneza sera ya kuokoa kila Mkenya. Chama ambayo iko na uwezo wa kuunda serikali mwaka ujao. Na nimekujia nyinyi watu wa Mtituni tuungane pamoja ndio tuweze kuunda hiyo serikali pamoja. Nyinyi watu wa Mtituni mnakubali tuungane jameni? Kwa hiyo chama ya kazi ni kazi. Hii ya UDA. Ya where ni where.
Hebu nione wanasema tunakubali tuungane, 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 tuungane. Kwa hivyo nikisema arambe, tunasema UDA. Arambe! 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 Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Tumekubaliana Mutituni? Tumekubaliana? Unajua wakati nilipanga nifike hapa niwasalimie huyu Muvango, kwa sababu yeye ni mtu ya kupanga. Akaniambia kuna mahasla eh? Akaniambia sawa sawa, huyu Muvango akaniambia kuna mahasla wa hapa Mutituni, na kwa sababu mimi si mtu ya kitendawili na mimi si mtu ya ria, nikasema nitapanga. Akaniambia ya kwamba nisiwache watu wa mahasla wa hapa hivi hivi. Kwa sababu ananiambia corona imelete shida, stock ya mahasla imeenda chini, wanataka stock, pesa ya kuinua stock kidogo ikuje juu. So bwana Muvango, nita ngojea, ngojea please. Bwana Muvango, nitakuachia shilingi 1,800 upange hawa mahasla wa hapa wainue biashara yao. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Lakini mahasla, nataka munisikize vizuri. Mahasla munisikize. Mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, hatutakuwa tunawapatia pesa ya kutoka mfuko yetu. Mwaka ujao tunawawekea milioni 150 kila constituency, kila mwaka, ya kuinua biashara yenu, ndio tuweze kujenga Kenya ya usawa. Tuko pamoja? Watu wa Mutituni, tumekubaliana? Kwa hivyo nikisema arambe, tunasema UDA. Arambe! Wacha nimpatie huyu Muvango awasalimie. Mwaini Moseo, Mabinda onde, Muvango, Muvango, Baito mwana molo, yani omonde ba Mutituni bende deputy president, chief asla mwenyewe, Dr. William Samoei Ruto. Ni asia, yeye ni sababu ya kwanza katatu kuka na William Samoei Ruto. Mada na mwenye tuokie, pae kanisa ya Catholic. Na amesangia 2.5 million. Na no mende na kwete like na make kanisa nene ya Catholic. So umabune na kato wati kanisa eto wakati saba yambe. Ama nenga 2.5 million no mende na wende na kwa kwa. Ozo ni mundu wa kanisa haka natiwe kanisa. Oti mundu mwailu kanatiyo. O mundu ne wana mwana wako kwa keja maasila mamo Tituni. Na kwa ni mwenye ndwe kina ukambani olonge utakethetia ndwe kwa alama baama sako mamo Tituni. Baitu mwingu ni akula chisi siona kila telo. Ya excellency, wakati unasikia mheshimiwa Munyaka ametangazwa kama mshindi, hapa napata kura ke wholesale na ke retail zote. Kila kenge mwele kumana andoma kwa mamo Tituni. Chao mweze Munyaka ndada yangia uvetia. Ya zani mweze na hatha hawala ba uro. Baitu na nenebo yenga ina ambonyo. Ambonyo nesa utafiti niwe kiwa dunia neyo. Ndeyo na nya William Ruto. Ni uke totweka musimbe wa Kenya. Mwaka su uke te. Na tuwe ba unasi ya nunda ne wa Muvango Muvango ne. Nelasi manasi andoma kwa.
ikenda tu kuniekula Ruto ikenda asina asina nakula siano ma kwa mama sako nemu umbete kila tu kunie Ruto kula siano ya mwisho. Unajua hapa mbeleni 2013, 2017 tulipatia huyu mtu wa kitendawili kura mingi sana za Wakamba. Lakini wakati Andy Sheikh wakati alipata hiyo nafasi ya kuenda Canaan, yeye akaenda peke yake, very selfish man. Akawacha Wakamba, maendeleo yote akapeleka huko Lakeside. Sisi tunasema kwa kina Kalonzo na timu ile nyingine ya Oka, kama candidate wenu ni Raila, nyinyi mtaenda mfuate Raila peke yenu. Sisi Wakamba tutafuata William Samoei Ruto. Alama yetu kilane na kwa Kambo ni na moko. Bayi toto amwese mwashibu wa mwanyaka ne mbengwa ya kwa kama secondary school. Na kunanga na mbasa de toto amwese u. Yumba ito nalilye kendo no na nabo yangai. Nangai no nangi ya andisa. Ando inge measi ya netu yeke ngavana. Lakini nalilye sana sito sama school. Na lilia kitaine secondary, Kasinga secondary, Chanda secondary, Mutitune, Ngomene, isu siyombe, na the arts school, isu siyombe ni siyenda Munyaka, asio ketambunga, ikanda aende na kwekata, na kwekata.